mambo. Mam. Ni aje. He? Usalimiki kwani kuna nini? Mam. Pati yako ugia we. Yata salamu na kusumbua. Takwe duka agie. Kwani nimedu? Na baadhi ya kwani sangapi unapika lunch? Kai utai kuongea? Kwani medu? Niki urende? Si nimekuuliza nimesalamu nimekusalimia tu. Yeda age disi ya kuni. Kwa nini sasa? Ano bote ya kuigani. Jia? Jia salamu. Gai, uko serious huongei? Takuwe ni kiureda. Ndaa hivika. Ok, ni kwa tunu uliza. Ii, nini food ile iwa sangapi? Tabuadi wake mwaki. Ai, moto tena na hata zinakuliza story ya lunch. Wado nikidreka. Ni dogida era Cameron. Ni? Ile kanua. So, oh, sasa ndio nakufurisha. Ehe, tio bua. Ni unogeti akili nie. Kai. Sasa nimedu. Ila kulia tiriri wa Maitha. Hati odweka huko. Niliamka nikakufagilia nje hata unaona ni safi. Kwa nini si kazi? Tu hatiwe. Bani hedo ukira we. Ni ugitwa dogi ukira. Uko nayo wathanaga guko hii. Sasa ndugu nataka niamke niende wapi shughuli? Tendo nikumeolewa atima ni kwa kazi. Dogitha bido rosine. Hiyo ni nyumba dogithambia. Kina gutura dogithiera. Soka ugiri hao jabari mamu. Sasa. Bado ni hakini wewe kwa hili. Wewe si ragia moto sio wako mbona ni hapo? Sasa mbona unanitusi? Hmm? Ragia mkitusi. Aitu ragi haya gisagire. Mukirie tena maji mawe la maku. Wewe ndio kila na kamera ni ukite ukiroia radi kani kuhia. Hmm? Sasa unajaribu kunilinganisha wewe sana na mimi. Wewe agulia tiriri. Wewe na miaka igana. Sasa miaka irokira ku. Ndako wewe na miaka igana. Niko na 33. Ate? No yego kwa nyumba. Kwani unafaa kuenda wapi? Mtoto wako ni mwelo sio? Kwani unafaa kuenda wapi na 33? Kuna kwa wewe na wako. Ukibenya, mawira. Ai nani alisema hivyo ama nani aliandika? Aya, ikali yako iko wapo? Ikali yako. Soko tu mtaani. Otire. Mabesto zangu si ni wenye naenda kutembelea. Hmm? Otire. Oh, there ni mahikite. Wao tida ukiona kamera ni usio ni gatungua. Eh? Mosi ni moto lile. Sasa niulize. Kama siko job na sina mzoo unataka nifanye nini? Gusa redie. Ah. Nure ada mzuri. Ule ni saki. Ah, ndio ita lakini miaka igana. Wewe kudira nyoba. Hayo mama mchukuliza tu na pressure. Eh hey, hey, eh. Hakuna pressure siku hizi ya life. Mudi basi kodi kwa dokome mudi dufi dera sukari yomozi inuwe laku na bodzi interview ya kemi ge si ya job of course kumako una besti yangu ananiyo kodi kila kura kariye ni flow ni ngu ai unanihando oti ye ah ege mikara vega no e itago gizeri sasa mimi kulize nime kuja story ya food story ya marriage inaingilia hapi. Kwa miaka 30 nikiureka haha nyina ngulie na ngucoke mtu afai kukana kwa asi nafata kukana 40 sini home mimi niko home wewe kolela kwa nyi kota sana kala mu hivi ndiye tuari yake age mema wira ayo ndugu aya mtu wose waku mimi sawa akili dokorago ai mam usijaribu kunitusi tafadhali sawa ile akili hmm ndivyo ina ngwele munene hawa wana hmm usana kwa hivi na farai ile tuari yake mai kurora. Yani niko ninakuja tu kukusalimia hapa iko hivi. Kitu kinai kitu cha kule kiti kaga na kule kiria niko kidoreti huko. Toka hapo ingia limo. Sasa kama unakuja hapo alafu unaniambia. Yako is no longer kadu laruga. Ah hata wewe mama unaweza fika. Niko kadoko ruga.
Subike na kora nyoko ya kota mure muno na gwikie je omuthi no githiaga. Na kuna mali na oga nini ende na enda nita. Wathie ri uthi ugithiaga. Okora kana modu ni meri urugera ati kana ugathi gatwire. Sasa tena ngombe zinaku. Mude ngombe ni tia kula atwira. Sasa sifanyi. No ginya. Sifanyi yo kazi. Eko guai. I? Nora igwa we? Masikia lakini sifanyi. Taboda ya tu maa inywe. Na weka age. Mae ni kime kire we? Kija mae kulele no dhina. Mwana hivyo onogeti, onogeti hakiri. Mwana hivyo na shauti ya mtu. Shita. Awadena hivyo peki ya kwa plastiki, ni njua ya plastiki? Kwa ni mkwanta kana hivyo? Lera kia giladi. Mwana unatumia nga glasa mezu zina kuangaza wagenda. Hei. Mwage ni maguli ya kare nye. Siwendo tuwambia tusumie za kwa wagenda. Lera kia giladi. Hivyo njua ya kwa kumari. Kia domenya hivyo peki nye njua gira. Domenya ka? Niwa kwa wemu nani. Aku na anale kiti yako pedo menyaga. Ato kide ena zani mae. Mwaka museri oyu. Uku niko kaya ke, tanyita. Yuruge museri oyu, sendo ekera mae mae, ekera museri mae mae. Kuruga doi. Kina kuda doi. Kina kuruga na kufudi diye. Sasa, sunge pika, tusimu umeanza. Sunge pika, umadisiye. Na ngope siyo le. Nona haya sika ile, hali obo, kigo ine. Uyikule ngope siyo, uge stuwa gira. Aduka aluge na gazi, uruge na ago. Sasa kuni tena, nani anasha kuni? Aduka uruge na ago. Mwana ni umbozi tadehele hiliyo hana. Na waru sisi la abiguo. Sasa nukona chukuna, nukona chakua mchele ya nini kama utachonga viyazi. Juge nyabirine na musele. Na sitika aligia nenawe. Kwa wafanyanga mambozi, kine nukuzi. Ndolo nama nchia wale. Ndothie. Toko dehele kiria. Nora igua.